Mwalimu mkuu msaidizi ambaye alikuwa ni mwanamke, baada ya hali yangu kuwa njema, aliniita na kuniambia kuwa napewa ruhusa ya kurejea nyumbani na huko niende nikamweleze mama yangu kila kitu juu ya kila kilichonitokea shuleni. Hakuongeza neno katika kauli zake, badala yake alinisihi sana nisimfiche kitu chochote kile. Huu ukawa mwanzo wa kumchanganya mama yangu mzazi. Lakini ningefanya nini? Kwa sababu ilibidi tu nifanye hivyo. Mwalimu alinipatia wanafunzi wawili waliokuwa kidato kimoja juu yangu, na hata kiumri walikuwa wakinizidi mbali. Hawa walipewa jukumu la kunifikisha nyumbani. Kweli walinifikisha nyumbani na kunikabidhi kwa mama yangu mzazi niliyemkuta akiwa anafua nguo. Mama alistaajabu kuniona nyumbani wakati ule, lakini wale vijana walizungumza naye na kumtoa hofu, kisha wakaaga na kuondoka. Kitu cha kwanza mama aliniuliza nini kimetokea, na mimi kama nilivyoelezwa na yule mwalimu mkuu msaidizi nikamweleza kila kitu. Ujue akili ya utoto ni safi sana, ulichoagizwa unakieleza kama kilivyo. Nikamweleza mama kuanzia kuchelewa namba, kuchapwa na mwalimu hadi mauzauza yote ya mkononi yaliyojitokeza. Tofauti na awali nilipomweleza mama juu ya kuingiwa na mdudu sikioni, siku hii mama alitilia maanani zaidi, na kile kitendo cha kuagizwa kumweleza kila kilichonitokea kilileta uzito zaidi. Mama akaniambia nipumzike kwanza ndani, tutazungumza baadaye. Lakini nikiwa na akili zangu nilipatwa hofu kwa mambo yaliyoendelea. Mama aliacha kufua ghafla na hakuwa na utulivu kabisa. Nikiwa naingia ndani akaniita tena, "Mwanangu, umesema huyo mwalimu aliyekuchapa alikuwa amefaaje?" aliniuliza huku akionekana kutetemeka waziwazi. "Alikuwa amevaa sketi nyekundu na blauzi kama nyeupe hivi, na kichwani ana nywele fupi tu." Nilimjibu, "Je, viatu unaweza kuvikumbuka?" mama akaniuliza. Hapo sasa mapigo yangu ya moyo yakapiga maradufu. Kuna kitu nilikiona na kukipuuzia, na kisha akili yangu ikasahau. Ni kweli yule mwalimu hakuwa na viatu miguuni, alikuwa yu mpeku. "Ngomeni, we Ngomeni, niambie alikuwa amevaaje miguuni?" mama alikazia baada ya kuona nimeshtushwa. Nilimjibu kuwa yule mwalimu hakuwa na viatu miguuni. Hapo sasa mama akaifungua kanga yake na kujifunga upya kiunoni. Nilimsikia kilalamika kikabila, sikuambulia maana ya maneno aliyokuwa anasema, lakini nilijua analalamika. Aliondoka bila kuniaga, sikujua alipoenda, na hakurejea hadi aliporudi siku iliyofuata na taarifa kuwa baba yetu mzazi alikufa akiwa safarini huko Dodoma, amekutwa ametupwa mtaroni. Hana jeraha lolote lile. Ilikuwa taarifa nzito sana hakika, ikabidi msiba ukae pale nyumbani. Kuna baadhi ya ndugu walikuwa wanaishi Dodoma, wakashauri baba azikwe huko. Hali ya uchumi haikuwa nzuri sana nyumbani, ikalazimika mama na kaka yangu waende msibani, mimi na mdogo wangu tukabaki pamoja na mama yetu mdogo. Japokuwa nilikuwa mdogo, nilikuwa naelewa vyema maana ya msiba. Niliumia sana. Baada ya siku takribani 10, mama alirejea nyumbani akiwa amenyoa nywele zake ishara ya kufiwa. Alikuwa yu mpole sana, na hapo mimi nikiwa najiuliza mama alikuwa ana maana gani kuniuliza juu ya yule mwalimu. Ina maana alikuwa amewahi kumuona ama? Mama alituita familia nzima kwa ujumla na kutuelezea kuwa kifo cha baba yetu ni mipango ya Mungu tu, na tusimsikilize na kumuamini mtu atakayetuambia vinginevyo. Na baada ya hapo akatupatia picha kadhaa walizopigwa huko Dodoma msibani, ikiwa ni pamoja na CD ya siku ya maziko. Tulizitazama zile picha zote kwa utulivu, picha zilizoleta msiba upya pale nyumbani. Hapakuwa na namna ya kubadilisha maana ya kile kilichotokea. Nakumbuka siku kama 4 baada ya mama kurejea, nikiwa na mdogo wangu sebuleni, niliikumbuka CD iliyokuja nayo mama, nikaiweka katika deki tukaanza kuitazama mimi na mdogo wangu. Haikutumiza sana kuona jeneza lililombeba baba. Ujue utoto, nawe ushawahi kuwa mtoto nadhani unaelewa. Wakati tukaendelea kutazama ile CD, mara ukafika wakati wa kuaga mwili wa marehemu. Ni hapo ambapo nilikutana na kisanga cha kutisha. Alianza mdogo wangu, tukawa tunashindana kumtafuta mama atakayekuwa wa kwanza kumuona anamfinya mwenzake. Hivyo kila mmoja alikuwa makini kutazama katika luninga. Nikiwa makini kabisa kuwatazama watu wanaoaga, mara ghafla macho yangu yakakutana na mtu niliyewahi kumuona hapo awali. Alikuwa amevaa nguo zile zile juu hadi chini.
Alikuwa katika msafara wa watu wanaoenda kuaga mwili wa marehemu baba yangu. Alikuwa ni mwalimu aliyenichapa siku ile na kunizulia bala. Nilijikuta napiga kelele kubwa sana za hofu, kelele zilizomfikia mama chumbani, nikamsikia akituonya kuwa tukacheze nje, lakini mimi niliendelea kupiga mayowe. Hatimaye mama alikuja akiwa mwenye hasira, alipokuja nilimkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu. Hapo sasa ghadhabu zikamwisha, akaingia katika uoga. Nikamweleza mama kuwa nimemwona yule mwalimu akiwa anaenda kuaga mwili wa baba. Mama alikataa katakata. Nikamsisitiza kuwa nimemuona katika ile CD aliyoileta. Mama akaketi pamoja na mimi kuitazama ile CD kwa umakini, ili na yeye awe shuhuda wa kile nilichokuwa nakisema. Ndugu msikilizaji, kama hujawahi kukutana na maluweluwe, basi omba sana usikutane nayo. CD ilionesha vizuri kabisa. Ajabu, sasa ilipofikia sehemu ya kuaga, ilisikika sauti tu, hakuna picha iliyoonekana hadi watu wanamaliza kuaga. Mama akaanza kutokwa jasho. Mwanangu, huyo mwalimu ndiye aliyemuua baba yenu. Mama aliniambia huku akiwa anatetemeka sana. Kauli ya mama iliniacha hoi, lakini mama akatulia na kunisimulia. Alinieleza kuwa baba akiwa Dodoma, alimpigia simu na kumweleza kuwa amekaa siti moja na dada mmoja, ananukia marashi makali ambayo yamemsababisha kichwa kimume sana. Akaelezea muonekano wa huyo dada, na muonekano huo ni sawa kabisa na muonekano wa mwalimu wa maajabu aliyenichapa na kuniletea hitilafu kubwa katika mwili wangu. Mama akakamilisha simulizi yake kwa kunieleza kuwa mwanadada huyo hakuwa na viatu miguuni. Sasa inakuwaje wafanane kila kitu? Bila shaka huyu ni mtu mmoja. Anataka nini sasa katika familia yetu? Hili lilikuwa swali la muhimu sana ambalo jibu lake halikuwa hadharani. Mama akaniambia kuwa yatupasa tusafiri hadi kijijini, tukamweleze babu yangu ambaye ni baba yake marehemu baba juu ya utata huu. Kwa sababu yeye ni mtu mzima, basi anaweza kujua ni kitu gani cha kutushauri ama kutusaidia. Ndugu msikilizaji, ile ikawa mwanzo wa safari yangu ya misukosuko isiyokuwa na ahueni hata kidogo. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya nne ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mama Ake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713-33-83-55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Ayan Mosenya. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0655-72-73-25. Hii ni Mama Ake Mama.